Na atainuliwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Na tisa. Kuendelea na kuendelea utaona namna ambavyo tutakavyohitajika kumtumikia Bwana. Na hivyo anza kikamilifu kumtumikia Kristo. Yesu anasema wewe hauna nguvu. Yesu anasema wewe una nguvu. Kesha ukaombe na uje mwanangu. Kumtumikia Mungu kwa njia ya vitabu. Inaamini mwinjilisti yupo mahali fulani. Lakini pia tutatazama, tutamtumikia Mungu kwa namna tofauti tofauti. Niwaombe. Lakini pia na mimi nitawaombea washiriki. Nitawaombea washiriki. Tafuta sehemu fulani, piga magoti. Maana baada ya wimbo huo tutakwenda kuomba kwa ajili ya kujikabidhi mikononi. Basi tunaomba. Leo tumekuja chini ya vivuli hivi ili tubarikiwe na neno lako, jina lako litukuzwe. Tunakualika Baba, uwepo wako ukawe pamoja nasi, ukatuhifadhi chini ya mbawa zako. Saidia watumishi wako wote uliowatuma kama wawakilishi wako kwa ajili ya kunena nasi, uwahifadhi ili neno lako linaponenwa na wao litoke kwako. Hebu wabariki ambao wako hapa kwa lengo la kufanya mkutano huu ili neno lako lisikike ulimwenguni na kwa watu hao wa Magoto, kila mmoja kwa namna aliyoshiriki mwema uliyetuahidi
kwamba atakuwa pamoja nasi siku zote, atakuwa nasi, atatufundisha, na katika kutufundisha atatubadilisha kupitia neno litakalotolewa na watumishi wako. Hivyo tunajikabidhi kwako tukijua kwamba uwepo wako sasa unatamalaki katika viwanja hivi, kwa jina la Yesu, amina. Na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa namna pekee sana kwa ajili ya kambi ya mwaka 2023 hapa Magoto. Jina lako Mwokozi liweze kuinuliwa. Tubariki kwa namna pekee sana Yehova, kuwa pamoja nasi. Watoto wako wa makanisa, wanaounganisha makanisa na kutengeneza kambi hili, naomba washiriki, kila mshiriki mmoja mmoja ukambariki kwa namna pekee. Ukae na kila mmoja. Inawezekana wengi wao hawajafika kwenye kambi, Bwana, kule walipo wakose amani mpaka wafike katika viwanja hivi, ndipo warejeshe amani. Lakini wamekuja na mizigo mingi mizito, hawamekosa mahali pa kuyatua, hawamekosa matumaini, wamekosa furaha. Husu katika kambi hili likawe ni kambi la uponyaji kwa magonjwa yetu, likawe ni kambi la uponyaji wa amani ndani ya mioyo yetu, ikawe na kila mmoja wetu. Baba yetu na Mungu wetu, kwa namna pekee tunaomba utubariki, tunaomba uwe nasi kwa namna pekee. Washiriki, bariki wazee wa makanisa, mbariki mchungaji wa mtaa huu, mchungaji mteule, mbariki Pastor Loki, mbariki mchungaji Magao.